tunapowakaribisha watoto katika sermon. Tuamsifu Mungu, mwana wa upendo, aliyetufia na kupaa juu. Haleluya usifiwe, haleluya amin. Haleluya usifiwe, utubariki. Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy Sabbath. Ningependa tupate ombi. Mungu Baba, tunakurudishia shukran kwa ulinzi ambao umeweza kutupatia na afya na uhai hadi sabato yako takatifu ya siku ya leo. Tunakushukuru kwa yote Mungu Baba. Wakati huu tunapoenda katika huduma nyingine ya mafundisho ya watoto, Mungu Baba, tuombe uwe pamoja nasi. Mnenaji wako utakaposimama kunena pamoja na watoto, tuomba uweze kuwa pamoja nasi. Neo tu katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Ya, ni wakati mwingine mzuri watoto, tujiandae kwa ajili ya kusikiza mahubiri kutoka kwa mwalimu wenu. Popote pale mlipo, tafadhali ebu mjiandae kwa ajili ya kusikiza. Karibu today speaker. Haleluya usifiwe, haleluya amin. Haleluya usifiwe, utubariki. Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Title ya story yetu leo ni kuhusu nothing can separate. Kabla tujanza, ningependa tuamini na tuombe. Let's believe and pray. Thank you Lord for this day that have given unto us. Thank you dear Father for whatever we have given unto us. Right now as you're going to listen to this story, may it give us a teaching, oh dear Father, so that we may also understand it, so that we may preach our gospel. For it is in Jesus' name we believe and pray. Amen. Amen. Nilivyosema, title ya story yetu ni Nothing Can Separate. Katika nchi za Marekani, paliishi familia moja ya baba na mtoto. Ilikuwa ni msimu wa baridi kali sana. Baba aliendelea kumwambia yule mtoto, usiende nje, kuna baridi kali. Yule mtoto alienda ndani ya chumba chake cha kulala, akaendelea kusoma, akifanya kazi zake. Akasikia sauti ya watoto wakicheza pale nje. Mtoto yule alishindwa kukaa nyumbani, akaamua kutoka nje. Wakati baba yake alitoka, naye akatoka akaenda nje. Alipoenda nje akacheza. Ilipofika masaa akarudi nyumbani. Akafikiri baba hajarudi. Alipopanda stairs aliteleza akaanguka chini akaumia. Aliumia vibaya sana akavunjika, lakini alijikaza kupanda juu ya stairs kwenda ndani ya chumba chake. Alienda huko lakini alikuwa na maumivu makali sana. Mfanyi kazi wao alimwambia, "Enda uambie baba yako atakusaidia kufunga vidonda." Mtoto yule alifikiria akasema hapana. Akasema baba ataniuliza kwa nini sikumsikiliza. Yule mtoto alilala kwa kitanda akifikiria. Ndipo akaamua kwenda kwa baba yake. Baba akamwambia, "Nilikuona ulipokuwa umetoka kucheza na nikanyamaza. Nilikuona ukianguka lakini hata mimi nilisikia uchungu. Nilijua utakuja kuniomba msamaha." Mtoto yule alisikia vibaya. Baba akamuita akamwambia, "Kuja nikufunge vidonda vyako." Hii story inatufundisha tuwe watiifu. Na pia
Bila inasema nothing can separate, hakuna kitu kitatutenganisha. Kama yule mtoto na baba yake, upendo wao ulikuwa karibu sana. Sasa hatutatenganishwa na upendo wetu na Kristo. Si uchawi, si marafiki, si familia, si kitu chochote. Na ningependa tusome kitabu cha Psalms chapter 16 verse 8. Na inasema, I am always aware of the Lord's presence. He is near and nothing can shake me. Amen. Amen. Stanza ya pili. Tuamsifu Mungu, Roho Mtukufu, akatufunulia Mwokozi wetu. Haleluya usifiwe, haleluya amin. Haleluya usifiwe, utubariki. Tuombe kwa kumaliza hiyo kipindi. Mtakatifu, mumbaji mfalme, tuwaja mbele zako kwa wakati huu. Angalia baba, tumechifunza story kutoka kwa mtumishi mtoto. Baba, angalia baba, iweze kuna kili mioyoni mwetu ili tuweze kurudia wewe baba. Tumeomba machache katika jina la Yesu aliye Bwana mkombozi wetu. Amen. Amen.